Yeah. Suwakalangit. 1836. But you won't call and see what you're doing. 1836, Mzogwa and Dite. Shiza. Yeah. Su director, ngi chuile maniga. Ashana Joshua Mjo. Okay, so nice man. Nice Rambo kanga. Nice emi masemo. Nice mtenja wa pagasela. Nice producer Mrimza wa Boris. Kino wena maholo. Police director. Nchomo la casino no. Uwa wena maholo ba. Ayele. Nchomo la casino no. Uwa wena maholo ba. Ayele. Nchomo la casino no. Uwa chinga wa gelema. Ayele. Asisila zewe. No no. Uwa chinga wa gelema. Ayele. Asisila zewe. No no. Ungari pashunga na. Oh, I went in my hollow, I
Baba Woloba. Ayele, every chum on the best. Ungari pashi wana na we do. Ungari pashi wana na we do. Ungari pashi wana na. Ayele, kota ya kule tewena. Ungari pamu kipula we do. Ungari pamu kipula we do. Ashanda ya matotula. Ayele, machuile maniga. Tina shaikada tina kasi tina kwa sepe. Wapa wapa.